I want to tell our competitors, you destroyed the Big Four plan. You destroyed people's businesses. You have destroyed Keroche industry. You are telling us you are also going to destroy the clothing industry. And you have also told us that you are going to shut down churches. Surely, how will we entrust you with the governance of our country, even if we are on drugs or even if we are mad? Tunaweza kweli kuwapatia watu serikali? Watu walisambaratisha fikpo, ndio vijana hawa hawana ajira, na njaa ndio imetuandama. Wamefunga kampuni ya Keroche. Walichoma mali ya wananchi wakisema ni contraband na counterfeit. Ndio hawa wametuambia ya kwamba watafunga biashara ya mtumba kwa sababu ni biashara ya mahasla milioni mbili. Alafu wamesema hata ile makanisa ya mahasla watafunga. Hawa watu kweli wanafaa hata kuongoza mahali popote? Waende nyumbani, wasiende nyumbani? Watembee, wasitembee? Watembee, sio? Munasema mimi na Musalia tutembee pamoja? Na huyu Weta? Na huyu Malala? Na huyu Boni Khalwale?